Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohamed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, leo tena ni siku yenye neema ambayo Allah ametuwezesha kuwa hai na tukiwa naye ndani ya studio yetu sio mwingine bali ni Sukaina ambaye anazidi kujuza mengi haswa kuhusiana na masuala ya bulugh. Naamini nyakati iliyopita tuliweza kuangazia kwamba bulugh ni nini, tukaweza kuelezana kuhusiana na masuala mengi ndani yake, na inshallah katika mada yetu ya leo tunaenda kuangazia akhlaq under pressure baada ya kubaligh. Yani akhlaq, yani kuna ile labda pressure imekuzidi unakazaniwa ufanye hivi. Sasa tutataka kufahamu kuhusiana na swala hilo kupitia dada yetu, si mwingine bali ni Sukaina. Tukimkaribisha ataweza pia kukujuza mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, karibu Sukaina. Asante sana. Na karibu tena katika nyakati nyingine ili tuweze kuangazia masuala ambayo naamini ni kutupa ilmu na ufahamu zaidi haswa kuhusiana na masuala ya baligh. Na bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu atusaidie sote tuelimike inshallah. Amin. Naam. Baada ya kuzungumzia bulugh katika episode iliyopita, sasa tuangalie akhlaq baada ya bulugh. Baada ya kubaleghe wanadamu, Mungu tena anaangalia pia akhlaq yako. Utasema tu ni nia pekee yake ndio inatumika kujaji your actions. Sasa ni akhlaq. Sababu akhlaq ndo uso, hasa uso wa dini. Muislamu akifanya kitu mahali popote alipo, dunia nzima itasema ni Muislamu amefanya. Sababu ukitoka nje, kwanza sisi wanawake, unajua wanaume ndo wanaweza vaa, yani wao wako neutral. Sisi wanawake venye unavaa inakuonyesha tu kwamba wewe ni Muislamu. So utakachokifanya, watu wakikuona huko nje wanasema Muislamu ndo alifanya hivyo. Kwa hivyo Muislamu uko na hii tabia. Naam. Ukiwa Muislamu utakuwa kama hawa. Tunachanganywa sote. Naam. Sababu ya mavazi yetu. Ndio. Pia ni neema kuvaa kama Muislamu, at least inakusaidia wakati mwingine kuingia katika mipaka ya dini. Unajua tu nikifanya kitu kibaya lazima tu watu watajua mimi ni Muislamu. Ndio hapo unajipata uwezi ingia sehemu zingine kama disco. Umevaa ulivyovaa wewe na mtandio wako, eti Sukaina tu na mtandio wake, unamuona ameingia club fulani. Utanifikiria aje? Vibaya sana. Lakini Waislamu tunaambiwa usifikirie mwenzako vibaya, usimdhanie mabaya. Mdhanie dhana njema. Na kuna clip moja ya mtu alikuwa anasema kwamba mimi nikiona Muislamu leo hii ameingia disco ama club yoyote, nitajua either ameenda kusaidia mtu huko ndani ama kuna kitu tu kimetokea kikamfanya ingie huko, lakini hajaenda kujifurahisha kama wengine wanavyojifurahisha, na huyo si Muislamu. Mwenye alikuwa anasema hayo maneno. Sema mashaallah. Kweli. Dini yenyewe utakuta sisi wenyewe imefikia kitengo ambacho tunadhania watu. Ukimwona mtu amevaa hijab ama amevaa sivyo, unasema tayari huyu ashapotoka, hana pepo, hana nini. Wewe hujui anaongea na nini, anaongea vipi na Mola wake. Yani huwezi jua mtu anapitia nyakati ngumu gani mpaka afikie pale. Kwa sababu nilikuwa nikiona kitu ambacho kinaendelea mitandaoni kuhusiana na hawa ndugu zetu. Kuna kijana mmoja alikuwa anaongelea kuhusiana na wanawake na hijab. Sasa ni kama aliongea in a harsh way ambayo wanawake hawakuweza kuridhika kwa sababu kila mtu ako na safari yake. Kuna mmoja anasema kwamba it must, ndio haijakatazwa it must, lakini tuseme labda ni mtu ametoka katika dini nyingine ya Ukristo kitambo, aanze kuadjust kufikia kuwa kama sisi hivi, unavaa stara kila kitu wewe, yani ile safari yake imekuwa ngumu kiasi gani. Lakini hujui anamwambia nini Mungu. Huenda anamwambia Mungu, mimi nataka kubadilika, nataka kuwa mtu mwenye navaa hijab. Sasa safari yake ni ya polepole. Wewe ambaye labda ndio umekamilika Muislamu kamili, uweza jikuta kesho umeingia motoni kabisa. Na huyu mwenye ulimdharau ukamdhania na dhana mbaya, kesho ndo akaingia wapi? Peponi. Ndio maana tukaambiwa tuwe na dhana nzuri kwa wenzetu, tusiwe na dhana potofu ama dhana mbaya. Ndio maana kila saa unajua mind ni kitu ambacho kina juggle every time. Ni sisi tuweze kujirekebisha akili zetu. Kwanza kufikiria kwamba unamfikiria mwenzio vibaya, unaanza kusema billahi minash rajim ama unafanya istighfar, angalau inakutoa katika ile hali ambayo ulikuwa unamdhania mwenzio. Naam.
Pia tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wewe usingekuwa na tabia nzuri hawa watu wasingeingia katika dini. Hakika. Unaona, akhlaq ndio yenye imetunza hii dini yetu. Kwa hivyo akhlaq ni kitu muhimu sana, ndio uso wa dini na the most important thing ni akhlaq. Kila mahali, hata apart from Uislamu, huko nje pia ni tabia yako ndio itakuuza. Tabia njema siku zote huwa zinavutia. Tabia njema ni nzuri. Ndio maana mzazi anapokukuza anakuambia lazima ni muhimu sana uwe na tabia njema. Na tutakuta kuelezea na mifano mizuri ukiangalia Ahlul Bait, malezi yao. Nadhani wazazi wanafaa kuchukua malezi kama hayo katika nyakati hii. Unapomlea mtoto akiwa anaingia katika balighi yake mpaka anapokuwa anashika kasi ya swala, anakuwa ni mtoto mwenye tabia njema. Sababu hapo baada ya kubaleghe ndo emotions za watu zinaanza kuwa, hasira inaingia, moods za kila kitu, emotions nyingi sana. Hapo ukim correct mtoto vibaya, either ataenda njia mbaya ama atavumilia tu afuate kenye unamwambia. Lakini kuna possibilities mbili, si eti atatokea mzuri kila wakati ndio umemcorrect. Na hiyo from correction ndo mambo ya either yawe mabaya au mazuri. Ukija tu leo unipate eti sijavaa mtandio vizuri, unaanza tu kuassume kwamba Sukaina ametoka kwa dini juu leo hajavaa mtandio. Labda mwenyewe na stress yangu, hata sijui mtandio wangu unakaa vipi. Ushaanza kuniambia wewe ushakufuru, wewe ni kafir sasa. Wewe si Muislamu tena. Yaani imefikia mahali Waislamu ni kule tumekosa hadhi. Wewe unamkufurisha tu mtu vile unavyotaka wewe. Haujajua hata unamkufurisha kwa sababu gani? Kwa sababu shahada ndio inakufanya unakuwa nani? Muislamu. Na hiyo shahada ukikataa, ama ukikataa kwamba Mwenyezi Mungu si mmoja, naudhu billahi, ukikataa kwamba mtume si mtume wa mwisho, hiyo utakuwa umetoka katika dini. Maana siku hizi naona imekuwa kama trend. Naam. Na tabia njema si kitu rahisi hivyo kupata kama tunavyofikiria. Wakati mwingine naweza jiona eti kwa sababu mimi najifunika mimi ndo niko na character nzuri kwa wote. Kisa najifunika. Lakini hiyo nimejifunika tu. Sijaangalia ndani. Labda mimi ndo nimejaza mahasira, nimejaza wivu, nimejaza chuki. Kila kitu yani unaplania wenzio mabaya. Nakwambia kila kitu kibaya ni mimi nimebeba, lakini ukiniangalia nje mashallah nimejifunika. Hata tuepushe miongoni mwa watu kama hao. Inshallah. Amin. Amin. Na sasa si wenyewe kwanza before to correct watu ama tuingie katika kusaidia wenzetu waingia katika akhlaq nzuri, si wenyewe kwanza tunafaa kujiangalia. Kwa sababu katika akhlaq tunahitaji subra. Subra ya kucorrect mtu au kumkumbusha. Maana hata yule mtoto mwenyewe kumkosoa ni ngumu. Hasa kama hao wasichana wetu ambao wanaingia katika ndani ya bulugh ama wanaume, watoto wa kiume, utakuta kuwa na changes. Mtoto anakula sana, ama sasa kiwa ndo mtoto wa kike anaingia katika bulugh, nimekuwa na utundu kupita kiasi. Na hasira. Hapa na hapa mtoto hasikii, haambiliki, mpaka unasema mimi sijui hii ni damu ya wapi. Maana utasikia wazazi wanasema sasa hii ni damu ya dunia gani? Sasa mimi nilizaa nani? Huyu anakaa kama shangazi yake. Unajisahau mwenyewe. Unajisahau kwamba huyu mtoto anakuwa na anahitajia ile guidance. Pia unasahau kwamba huyu mtoto akiwa ameona, amekuona ulivyo. Ndio. Unavyosema tu eti sasa mimi niambie mdogo wangu, nimwambie eti wewe mbona uvae mtandio, na yeye kwa mind yake akona siku aliniona bila mtandio. Wenye mimi nimeenda nikamapproach vibaya, na yeye hiyo siku labda amekasirika na mimi pia nimemletea zangu, ananiambia wewe pia si ulikuwa uvae mtandio, si niache hata mimi nitafika tu hapo. Unaona, pia kuapproach watu kama hao juu wako katika delicate stage ya life. Kudeal nao ni kazi. Na tukiangalia pia upande wazazi, naamini utakuta pia saa zingine wanachangia swala kama hili. Anakuwa na mtihani sana hapo ndani, especially mtoto anapobaligha. Kuna mzazi ambaye maisha yake ameishi kwamba yeye si wastara. Mungu anisamehe. Na sitaki pia kujudge, atusamehe, na sitaki kujudge, lakini nilipitia katika TikTok nikaona mama na mwanawe wote wanavuta bangi,
Na wote watu wanachonga si hiki dhana mbaya, na Mwenyezi Mungu atustiri na atuepushie na mjalie pia muongoze zaidi. Ukiangalia yule mama, yule mtoto asingekuwa vile kasi mama yake. Mzazi anachangia pakubwa huyu ukuaji wa huyu mtoto. Mtoto akimuona mama yake akiwa kichwa wazi kila saa, mtoto akimuona mama yake si mtu wa stara, atajistiri sangapi? Kabisa, ndio hivyo, atashinda akikwambia pia wewe unamwambia swali, akwambia wewe mwenyewe uswali, umpeza lini kuswali? Hauwezi mwambia mtoto kitu ambacho haufanyi. Na hapa ndo watu wengi wanafeli. Mimi siwezi mwambia mtoto aswali wakati mimi ibada yenyewe sifanyi. Kwanza ataniangalia mara mbili, asema sasa huyu yuongea nini? Sasa ni vitu ambavyo sisi tunafaa kurekebisha, mzazi anafaa kurekebisha pale nyumbani. Angalia jinsi gani atalea mtoto kwa ikhlas na jinsi gani atamlea katika maadili na mavazi ya Kiislamu. Maana tunapoelekea hiyo generation inayokuja ni mitihani mikubwa sana. Kabisa. Kama kuna riwaya moja inasema kwamba kuna mtu aliendea Mtume akamwambia mwanangu anakula tende sana na zinamharibikia yeye. Sasa akamwambia naomba unisaidie kumkanya. Mtume akamwambia rudini kesho. Wakaja kesho akamwambia wewe mtoto asili tende. Mzazi wake akauliza Mtume, mbona hukumwambia jana? Akamwambia jana mimi nilikuwa nishakula tende. Sasa nisingemwambia leo juu sijala ndo nimemwambia. Maanisha kwamba watoto wanajua. Sasa unaona nikija nimwambie mimi kwamba wewe swali, mimi mwenyewe najuaga swali. Sana sana watu tunapenda kufanya wadogo wetu ama watoto wetu wawe perfect kutushinda. Ndio hapo unamwambia swali, unajua kabisa wewe uswali, lakini unataka ukuwe na perfect child. Mwenye uko nje akionekana anasema yule ni mtoto wa Sukaina yule. Mtoto ana swali mashallah. Atengeneza jina. Juu mimi mwenyewe najua jina langu labda si nzuri sana huko nje, my image si nzuri hivyo. Ndio nataka mtoto wangu awe hivyo, at least anisafishie jina huko nje. Huyu mtoto naye ananiangalia mimi anasema, "Sasa mbona unaniambia vitu ambavyo wewe mwenyewe pia ufanye?" Naniambia ni swali, wewe mwenyewe uswali. Nikiamka kuswali mwenyewe umelala. Wakati mwingine hatui wazi na watoto wetu hasa wa kiume. Kwa mfano mimi kama mwanamke kuna siku ambazo siwezi kuswali. Alafu niamke hiyo siku nilale. Niamke nimwamshe mtoto aende aswali wa kiume kwa mfano. Aende aswali subuhi. Mimi nimerudi kitandani kulala. Sasa nishangaa kwa nini nafanya hivyo. Na hapo ndo inakuja malezi ya baba. Baba anapokuwa ni mtu mwenye dini, anapokuwa ni mtu mwenye ameweka maisha yake katika kuangalia dini inasema nini. Kwa sababu mwanamume ambaye anataka kuifahamu dini atasoma kila kitu, haswa pia kuhusiana na mwanamke. Ndio itafikia nyakati mtoto aweza kuwa na swali akauliza, baba mbona mama haswali leo? Sasa hapo ndio itakuwa wewe mzazi kama baba kuwa na ile nyadhifa ya kumweleza yule mtoto huwa wanawake kifikia hivi na hivi, Mwenyezi Mungu amewaruhusu wasifanye ibada kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Yule mtoto ataelewa kwamba kwa hivyo wanawake, hata dada yangu akikua akifika miaka fulani akiwa anaingia katika baligha yake ama katika hedhi, kuna vitu hata ruhusiwa kufanya kama ibada ya nini ya swala. Sasa hapo pia baba ndo unakuta naambua baba anafaa kuwa na mchango zaidi pia anaposhirikiana na ukaribu na watoto wake. Ndio. Kuna mwalimu mmoja ambaye alikuwa anatufunza sisi. Ana msichana na ana mvulana. So mvulana akimleta huko kwenye sisi tulikuwa tunasomea, ilikuwa ni shule ya wasichana tu. Anaona wakati mwingine wasichana waswali. Kila mtu anaswali lakini anaona watu kadhaa waswali. Akiuliza anaambiwa eti ni wagonjwa. Hai. Mwezi wa Ramadhani ukafika, mwenyewe pia akawa mgonjwa, mvulana. Akasema pia mimi si swali, mimi ni mgonjwa. Akaambiwa hapana, lazima uswali hata kama wewe ni mgonjwa. Akasema mbona wale basi hawaswaligi juu wao ni wagonjwa na mimi nafaa kuswali na mimi ni mgonjwa. Sasa hapo akashindwa kumuelezea mtoto wake atatokaje kutoka kwa huo ugonjwa hadi amuelezee reason nzuri zaidi. Kweli. Mvulana mwenyewe alikuwa mkubwa, mtu wa 15 years. Lakini hata haelewi kwa nini wasichana wakati mwingine hawaswali. Sasa unaona hivyo, unasikia ule ni mgonjwa, sasa ugonjwa gani? Hujamuelezea kwamba kuna kitu fulani kinatokea 1 2 3 4.
ili aweze kuelewa kwa sababu yeye kama mwanamume yeye anafunga siku zote, yeye hajakuwa exempted, lakini mwanamke kwa sababu anaingia katika siku zake za hedhi, na sio kwamba hedhi ni ugonjwa jamani, si ugonjwa sio ugonjwa, ni siku za mwanamke ambazo Allah ana hikma yake kwa nini zinampata mwanamke. Sasa lakini inapaswa sasa, ndo kama ilmu pande zote mbili inafaa iwe. Maana alivyosema, unapochagua mume ama mke, chagua mume ambaye dini ako nayo, chagua mke ambaye dini ako nayo, ndo kesho iko na madhara zaidi kwa yule mtoto. Naam. Kwa hivyo ukishamwambia sasa ni mgonjwa, itabidi utafute huo ugonjwa wenyewe. Wengine wakiwa wagonjwa wanaswali, wengine wakiwa wagonjwa hawaswali. Kesho sasa tamka sasa, pia mimi nasikia vibaya, mimi ni mgonjwa. Ndio hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ana sister yake mdogo, anashangaa mimi sister yangu haswali siku zingine na wazazi hawamwambii chochote. Ndio. Bana mimi. Unashindwa. Sasa hata hivyo ni aibu by the way, mtoto kama huyo aje huku nje akuulize maswali kama hayo mbele ya watu sana. So watu watakushangaa kuna nini. Hata kama ndio hiyo una haya, sijui aibu. Lakini kwa masuala ya dini haitaki haya, kwa sababu makosa kidogo tu yanaweza kutia katika dhambi. Jambo lingine ni katika akhlaq ni anga. Juu mtu akiwa katika kubaleghe, ndio hivyo tumesema emotions ziko tu kila mahali. Hasira kama zote. Hasira kwanza achana nazo. Zinakuwaga nyingi sana. Ukishakuwa hivyo na hasira, huwezi ambiwa chochote, huwezi ambiana chochote. Tunaambiwa kwamba hasira ni funguo za mabaya yote. Kabisa. Ukiwa tu na hasira. Ukiwa na hasira huwezi ongea kitu cha maana. Heshima yako pia, ama heshima yenye unapatia mtu mwingine, hasa huyo mwenye unagombana naye, heshima inaendaga kando sana. Hautamuona kama mkubwa wako au mwenye ilmu kukushinda au nani, hauta consider chochote. Wewe utamuona tu kama yeye, juu hizo hasira ziko juu zimepanda. Kama nikikumbuka walivyosema, Mtume alisema kwa nini hasira ni mbaya. Nilipita katika mitandaoni, kuna madada wawili au madada nimeona ile juzi wameanza kuteta. Huyu na mdogo wake wameanza kuteta. Mpaka kafikia huyu mkubwa wake, sio kama ndo mkubwa wake, mdogo wake akasema anakata kwanza, hajui kama hata kumfahamu kama ndugu yake. Hilo hicho kitu cha kwanza, makosa ya kwanza, kwamba ndio hasira zenu mumeleta hadharani. Ni mambo yenu ambayo hamjayasuluhisha nyinyi kama familia. Kitu cha pili, unakata udugu. Hilo ni kosa kubwa sana. Maana amelaaniwa miongoni mwa wanaokata udugu. Wewe ukata udugu, kwanza riski zako inakuwa nadra sana kupata. Kwa sababu gani? Hakuna kitu ambacho Mtume alikiweka sana kwa karibu kama kuunganisha ule udugu. Watu wamekosana, wewe unawaunganisha, unawaleta karibu. Hiyo ndo faraja. Sasa hii hasira ni kitu ambacho ni kibaya sana. Hasira ni kitu kibaya, ndio maana tunaambiwa kama Waislamu, ukikasirika ukiwa umesimama kaa. Badilisha posture yako, usiwe umesimama tu juu. Hasira, maneno ambayo utakayasema ukiwa na hasira, mwenyewe baadaye ukija kufikiria uliyosema utajutia. Na hauwezi yafuta sasa. Kabisa. Na huyo mwingine ukishamvunja moyo, ndio hivyo, utaanzaje kumwambia eti ilikuwa tu ni hasira, lakini sasa niko sawa, sikuwa na maanisha nilichokuwa nakisema. Naam, shukrani. Already ashaumia hapo. Utatengeneza aje huo moyo wake? Ndio hauwezi tengeneza, na ndio maana utakuta tunashauriwa sana tuwafunze watoto jinsi ya kuzuia hasira zao. Mojawapo ya uzuri wa hasira ni kwamba ukiwa mwenzako ako juu, wewe kuwa nyamaza. Sikiza, kwa sababu ni wengi ambao hawaliezi hili. Utakuta sasa huyu anakuwa juu, huyu anakuwa juu, huyu anakuwa juu, anakuwa juu, na mzazi hawezi teta na mtoto. Utakuta saa zingine mtoto anakuwa na kibri, anakuwa na hasira nini na nini, sasa unakuta anajisahau kabisa. Na tumeambiwa kwamba hii hasira hii tuliokuwa nayo italeta na kujutia. Ndio tumezoea, lakini ndio hivyo, hata ukijutia bado haitengenezi jambo lolote. Ndio eti utakuwa umerekebisha kitu. So hiyo hasira yako inabidi tu control. Afadhali usiongee, unyamaze tu. Mwache akuone atakavyokuona. Sababu sasa tumefika hapo kwa baleghe, unajua, unaona nimeanza kuwa mkubwa, mimi naweza jisikia. Siwezi ambiwa kitu. Na nimeambiwa
nimeingia ukubwani sasa, mbona wananitreat tena kama mtoto? Alafu wananiambia mimi ni mtu mzima na wananitreat kama mtoto. Kwa nini hawafuati maneno ambayo wao wenyewe wanasema? Naam, shukran sana Sukaina. Acha tukirudi tuweza kuendelea na awamu ya pili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na akhlaq haswa kwa vijana ama wasichana ambao wako katika baligh. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sukaina ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini unazidi kufaidika na mengi ambayo anazidi kuyaangazia haswa kuhusiana na bulugh. Tunapoangazia akhlaq, akhlaq ni muhimu sana kuweza kumfundisha mtoto. Wewe kama mzazi, angalia sana akhlaq ya mtoto wako anapobali, mambo mengi huja, mambo mengi haya yanabadilika. Sasa ni jukumu lako kuangalia ni jinsi gani nitamwelekeza huyu mtoto ili asipoteze dira yake ya maisha. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko kidogo, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, nipo naye studioni si mwingine bali ni Sukaina ambaye anazidi kujuza mengi kuhusiana hasa na watoto wa kike upande wa bulugh. Na katika mada yetu kama unavyofahamu, tunazidi kuangazia swala zima la akhlaq, na mojawapo wa akhlaq tunazidi kuongelea ni kuhusiana na emotions ambazo watoto wa kike wao wanapitia ama vijana wanapobaligh wanapitia. Tunafahamu kuna zile hasira. Ni jinsi gani wewe kama mzazi utaweza kumfundisha mwanao kuweza kuzuia zile hasira? Huenda amefikia kitengo ambacho wewe ukamwona labda itakuwa ni kero zaidi huyu mtu akiwa hivi, lakini kuna emotions ambazo anapitia. Ni jukumu lako kuweza kujua ni jinsi gani utamfunza kuregulate zile emotions zake, na inshallah tukirudi kwa Sukaina tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena Sukaina. Asante sana. Naam, tukiendelea zaidi. Kuna riwaya ya Imam Ali ambayo inasema, naam, the most ignorant people are those who think themselves superior. Being correct, kwamba wao wanajiona wakubwa sana. Kwa mfano mtu akiniona huko nje after tumemaliza hii mada, kwa mfano nimeongea niliyoyaongea mwenyewe, niende huko nje mtu aniambie uko na akhlaq kweli? Mimi sasa nijione kwamba nilikuwa na episode moja huko nimeongelelea akhlaq, alafu sasa leo hii mwanadamu sijui kutoka wapi anakuja kuniambia mimi kama niko na akhlaq. Huyu kweli ananijua mimi ni ananijua mimi ni nani? Imam Ali anasema watu kama hao au ni watu ignorant. Sababu unajiona wewe umefika sana, umefika juu kwamba unajua kila kitu. Na sana sana hizi elimu ambazo si tunatafuta ama zenye tunapata kwa kudra za Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, huwa zinakuwa pia ni test kwetu sana. Unapata kila kitu tuliambiwa kitakuwa ni mtihani. Ilmu, watu wako wa karibu, ima kitu ambacho kinakuondokea katika maisha yako. Hata hii ilmu tulilonao, kwa sababu kuna watu wako na ria ndani hiyo ilmu. Kuna watu wako na ile kwamba mimi najua kila kitu bana, huyu haezi niambia. Na kuna mtu unapojaribu kumwelekeza kwamba hii ndo kitu ambacho unachoamini wewe ambacho sicho sahihi, anaona ni kama hapana, sicho. Unaweza ambia mzazi wako pia kucorrect mzazi iko na njia yake, lakini wengine wazazi wengine hawako ready kukuwa corrected. Wazazi wetu ambao tuseme generation ambayo ni tutasema hiyo sijui generation gani hiyo baada ya millennium, sio ile ya juu yake, sio ni X, sijui kama ni hiyo Allah alam. Sasa hao kuwakosoa ni ngumu, wenye tuko nao salala, kuwakosoa ni ngumu sana. Inataka sana hikma ya hali ya juu ili kuweza kuwakosoa, maana watadhani ni kama unaambiwa wewe unaokosea heshima, wakati wao pia ni binadamu. Kuna mahali unakosea, ni jukumu langu kama mtoto nikwambie 1 2 3 4 5 baba umefanya, mama umefanya, na hili sijalifurahia. So kuna wengine ambao either juu ya umri wanaona wao hawezi kuwa corrected na mtu mdogo, ama cheo alichofikia anaona wewe kama mtu wa chini yangu huwezi ni correct, mimi na experience kukushinda. Ama aone labda saa zingine wanaume hawataki kuwa corrected na wanawake juu wanaona wanawake wako chini yao.
Sasa ukimcorrect anasema wewe mwanamke unaniambia mimi nini? Ndio. Na mimi ni mwanaume. Ndio. Ndio hivyo mambo ya cheo pia. Upate mtu mashallah amesoma na kilemba chake, ukienda kumwambia Sheikh hapo umekosea, nasema hapana. Wewe unanikosea heshima. Mimi Sheikh mzima nimekosea nani? Hivyo ama ustadha unampata tu uko yeye anafunza mwenyewe, alafu wewe ndio umwambie tu eti umenikosea. Umekosea aje na yeye amesoma dini. Ndio utakuta mtoto labda yuko nyumbani, kila akiangalia labda anamuona mamake akiongea anawaza na ustadha ule wote, lakini hapa nyumbani anavyopiga makelele, lakini hapa nyumbani akikosea hata kukosolewa. Ndio nakuta mpaka siku hizi heshima imepungua baina ya wazazi na watoto. Na alama mmoja ambaye anaitwa Tabatabai anasema kwamba hii akhlaq ni yenye soul bado ina remain hapo balanced wakati amekuwa amechokozwa ama amekuwa provoked. Unakuwa tu hivyo balanced bado. Hiyo ndio true akhlaq. Lakini sisi ukiwa tu hivi provoked kidogo ndo sura zako zote zile zenye ulikuwa umezificha zinaonekana. Tabia mbaya, sijui hasira, kibri kwanza haswa. Watoto. Kibri kinatokea. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye nategemea kulea mtoto mdogo ama msichana mdogo, niwe hivyo. Anaona tu, unajua watoto pia wanaona na wanaobserve, wanaona kila kitu. Yeye wakati anakuwa ndo akili yake bado inaendelea kukua na pia kuelewa vitu. Sasa akishaona eti mama leo akiambiwa na baba kitu anakasirika, anampigia kelele, eti akiambiwa hajaswali anaambia baba wewe pia hujaswali. Mtoto anaona hayo majibizano. Akiambiwa eti ukitoka nje jistiri, naambia babake eti sister zako hawajistiri ama sijui nini haifanyiki. Sasa badala aone kwamba mimi nakubali kukuwa corrected, ndo kwanza anaona kumbe kuwa corrected ni pia wewe unaangalia makosa huyo mtu mwingine, naambia pia wewe hauko kamili katika hiyo katika upande mwingine. Yeye pia atakuwa hivyo. Baadaye mimi sasa wa kumwambia yeye atasema si hata wewe unamkosoa baba akikukosoa. Hapo tunatengeneza jamii gani? Jamii ambayo hata itakuwa haina mafundisho. Yani ama kwa sababu kama mzazi ama kama mke nyumbani, ikiwa ibada sio nguzo yako, ni rahisi sana nyumba ianguke. Ni rahisi sana nyumba isambaratike. Ndio maana kaambia wanawake wengi wanafaa kudumu na ibada, na wanawake wengi majumbani mao hawaswali. Especially wengine ambao si wote, kuna wale ambao wameolewa mashallah ibada wameshika vizuri. Kuna wale wengine wameolewa bwana ni shekha lakini mke swala na yeye asipatani. Yuko dunia yake. Sasa wewe niambia ahlaki ya wale watoto itakuwa na makuzo gani? Kama ahlaki ya mzazi iko hivi. Kwa sababu wewe mzazi ndo sasa watoto wako watakuwa wanaangaliwa vizuri. Kama unajiita huko eti mimi ni ustadha, watoto wako wakienda nje watasema hao ni watoto wa ustadha. Sasa Waislamu watajua hao ni watoto wa ustadha, na wenye si Waislamu watajua huyo ni mtoto wa Muislamu. Mwingine atambua wewe babako Sulila alienda akaiba madafu sehemu fulani. Mimi babako alienda akaiba madafu sehemu fulani, kwa hivyo usi yule mtoto wa ule mwizi mwenye aliundwa ama. Sasa unakuta sifa zingine zinakupa huruma ya nafsi. Zinakufanya mpaka unasema wala huyu mtoto kesho akaja akawa kama babake itakuwaje? Ukitaka kujua kwamba akhlaq ni muhimu hadi kwa Qur'an. Ilisemekana kwamba Bibi Maryam alipopata ujauzito au watu wa hiyo community walimwambia nini? Kwamba baba yako hakuwa mtu mbaya, mama yako pia hakuwa mtu mbaya, kaka yako pia si mtu mbaya. Wewe umetoa wapi hiyo tabia? Unaweza dhania wewe venye huko watu hawakuoni, lakini fanya tu makosa kidogo. Kidogo tuna mara moja. Hakuwa amefanya makosa. Lakini ona venye waliangalia uko wake mzima. Huku hawakuwa wabaya, kule hawakuwa wabaya. Wewe umetoka wapi? Mwenye unaharibika hivi. Kwa hivyo hata tukilea watoto unaweza dhania tu mimi maisha yangu naishi kivyangu, watu wa nje hawanihusu. Lakini hao watu wa nje
bado wanaangalia huyo mtoto wako, wanakuangalia we mwenyewe, na ipo siku watakujaji wakwambie, oh sijui uko hivi uko vile, ama mtoto mwenyewe kitu kikimfanyikia wamwambie wewe hapana, au kama hao ndo wazazi wako, wewe hapana, acha tuachane tu na wewe. Wakati mwingine watoto wanakosa hata opportunities zingine kwa sababu ya wazazi wao. Ama unakuta maskini mtoto ameenda akaposwa vizuri, ambapo ile nyumba hata usiende ile maana kuna scenario zinatokea maskini, unakuta ahlak ni muhimu sana katika boma. Ndio maana Mtume alivyoletwa akitumilizwa, ilikuwa ameletwa na kauli ya kwamba innama buhitu liutammima makarima al-ahlak. So lazima ilikuwa ni kuhusiana tuletwe sisi tabia njema. Tabia njema nzipi? Jinsi ya kuzuia hasira. Ibada tuwe nayo, jinsi ya kuishi na watu. Maana Mtume aliishi na watu kwa wema, hata alipowekewa uchafu mlangoni mwake, lakini hakuwahi kata tamaa. Hata siku alivyotoka kaona uchafu wa huko ilibidi aende wapi? Kumtafuta. Leo si tunaweza kufanya leo hii, tunaweza kitu kama hicho. Si ndio tunashukuru. Ushapiga kelele boma nzima. Alhamdulillah ameenda. Ushapiga kelele boma nzima. Nani nikia uchafu kwa boma yangu, imekuwa hivi, imekuwa vile. Yani ni mtihani, lakini Allah tusaidishie hapo kwa kuweka ile ahlak kwa watoto wetu, kwa sababu hao ndio jamii ya kesho. Alhamdulillah, dini ya Kiislamu Mungu mwenyewe anailinda, japokuwa sisi tunazembea. Sababu kuna sehemu ukienda, I think kuna wakati nilikuwa nimepanda gari, nimeweka message yangu ikakuja late. Sasa ile unajua makondakta wanataka kuonyeshwa message wengi. Sasa huyo mimi nimeshuka, tuko kwa jam na ngangana tu kumwambia shika ndio hii message, anasema nyinyi nawajua, najua imefika. Kweli, maana mimi sana sana naweza lipa nini, lakini hata kondakta mara haulizi. Masa mbona nishatuma message kwa wapi, ndio hii hapa na kuonyesha. Sasa wengi huwa wakiona Muislamu wanakuwa na ile imani kwamba huyu haizinibia. Kwa hivyo dini yenyewe inatupatia heshima sana. Ndio hiyo tunaambiwa dini ni akhlaq, ambayo Mtume mwenyewe ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa, yani yeye ndo mtu wa juu katika akhlaq. Hakuna mtu mwenye anaweza sema eti mimi nimefikia Mtume kwa akhlaq njema. Sababu sidhani kama tunaweza vumilia aliyoyavumilia yeye sana. Ndio maana akaitwa kiumbe bora kabisa. Mbora wa viumbe ni Mtume Muhammad. Ndio watoto pia before wafike hapo ni ngumu, lakini at least wafikie sehemu kama hiyo, ama tujisaidie kulinda hii dini yetu isije ikaharibika tena, kwa sababu saizi imebakia hivyo. Kama mtu akikuona wewe ni Muislamu, at least akona imani na wewe. Anakuambia mimi nina imani na nyinyi, najua nyinyi hamwezi niibia. Ndio. Sasa baadaye upate Muislamu ameenda akafanya mambo mengine, si ndio? Hayo tunaharibu jina ya dini sana. Tunaharibia Waislamu wenzako jina, tunaharibia dini jina. Na pia nyumbani, haswa nyumbani, hivyo mambo ya kujibizana mbele ya mtoto, haswa kama wazazi wana shida zao, kujibizana mbele ya mtoto ni vibaya, sababu ye mwenyewe pia ataona kwanza mheshimiani. Kwa hivyo inamaanisha heshima kwa hiyo nyumba inakuja wakati kila mtu anajisikia. Kuna mtoto mashallah kutana na yeye, utakuta anakuambia like mimi sijawahi ona wazazi wangu wakiteta. Mtu anashangaa kwani wale waliduma vipi katika ndoa yao. Lakini ilidumu, hawakudhihirisha hasira zao kwa mtoto. Maana wanawake tuko na tabia moja, tukishateta ule mtoto ndo tutajamalizia hasira. Mwenye hasira, mwenye ametana hata uendi kummalizia hasira. Unakuta tu mtu afanye tu kosa dogo tu atakipata pata, yani mpaka atatamani bora hata singefanya. Katika hiyo disagreement ya watu wakubwa, watoto pia tusiwaingize ndani. Eti ama sijui nimekasirika na mama yako ama dadangu mkubwa, anambia toka, hata chukua brother yako muendage ninyi wote, mimi sitaki mama. Katika hiyo disagreement pia tunafaa kuwa na heshima. Sana sana disagreement ikitokea ndo hasira zinapanda, mnaanza kutokuelewana, hata msikizani, hutaki kujua mwenzako anamaanisha nini. Badala tukae tu chini tuelezeane vizuri. Ndio hivyo kama ulivyokuwa umesema kwamba mwenzako akiwa juu shuka chini kidogo, hata kama utaonekana hujielewi labda ama sijui ukoje, afadhali tu utulie. La sivyo, juu kila mtu anakujaga akisema vitu according to venye yeye anaona. Ndio. Na usipotaka kunisikiza mimi namaanisha nini, hata mimi sitakusikiza wewe unamaanisha nini, na tutaelewana. Alafu respect inavunjikia hapo. Ndio.
sisi bado hatuwezi enda tukaelezea mtu mdogo kuhusu mambo ya disagreement. Kwa sababu mwenyewe ameona sisi tukigombana hata hatuheshimiani, hata hatuna mipaka. Tunaambiana mambo ambayo yanasikitisha. Hata tukikaa chini, imagine mtoto alisikia, unashangaa utaanzia wapi kumwambia tuli solve nikamuomba msamaha. Wewe unashangaa kwa nini watoto wadogo, maana kuna wazazi wanapenda kutukana sana. Unashangaa kwa nini watoto wadogo wanaiga mpaka yale matusi kutoka kwa wazazi wao. Mtoto mdogo badala yeye angalie aishi maisha yake ya utoto udogo. Sasa yeye ndo akutana na mtu ambaye labda amemchokoza, ile matusi atakayompa. Mtihani sana. Ni kitu kibaya sana. Inasikitisha haswa kama Waislamu. Inasikitisha zaidi sababu mtume wetu hakuwa hivyo. Ndio. Hata hatujaisikia eti aligombana na mtu huko nje. Hata Imam Hassan mwenyewe alikuwa anatusiwa babake, lakini bado akasaidia huyo mtu mwenye alikuwa anamtusi babake. Sasa hizi mtu akija akikutusia babako unaweza msaidia? Namsaidia. Utamfukuza. Ndio hivyo. Hata hutataka kujua ana shida gani. Utamfukuza tu. Yaani yeye venye alitreat huyo mtu ambaye alikuwa anaongea vibaya kuhusu Imam Ali. Hadi yeye mwenyewe akaanza kushuku. Ni nini hiyo alikuwa anasema, akaona kama mtoto wake yuko hivi inamaanisha basi huyo mtu hapana, haiwezekani. Maneno ambayo amesambaa. Yaani hadi wewe mwenyewe image yako inajirestore yenyewe bila wewe kufanya kitu. Ndio umelea watoto vizuri. Na tukilea watoto katika image yake ya maasumin, ya mtume alivyolea watoto wake, inshallah tutafika mahali. Amin. Amin. Na tutalea wasichana wazuri ambao wao pia watalea watoto wazuri. Sababu msichana ama mwanamke ndo, msichana ni pambo. Ni pambo na yeye ndo anashikilia familia tuseme. Anashikilia familia na ni yani kiungo muhimu katika familia. Mwanamke ni kama shingo. Hii shingo ikitoka, kile kichwa kitakuwa hakina faida. Sasa mwanamume ni kichwa na mwanamke ni shingo. Ili huyu mwanamume afike ngazi ambayo itakuwa ni nzuri ama daraja ambayo itakuwa ni nzuri, ima ni kiuchumi, ima ni katika pia malezi mazuri, lazima mwanamke naye alete mchango wake. Sasa wakishikamana hao wote wawili, utakuta wanasaidiana katika kufanya mambo mengi. Mwanamke anamsaidia mwanamume, ni kama pila yani. Pila ambayo imeshikilia ile kichwa. Sasa hicho kichwa, kisema leo shingo ikatwe, kichwa kitakuwa hakina maana. Na shingo pia ikilegea kichwa pia kinalegea hivyo. Ndio hivyo. So tunasaidiana. So tuna mchango mkubwa sana pia wanawake katika haya maisha. Ndio maana wasichana baada ya bulugh baada ya bulugh anahitaji yani kutengenezwa vizuri sana, kumsaidia ajue jukumu lake, especially upande wa akhlaq muhimu sana, kwa sababu mwanamke pia ni tabia. Hata tukiachana na Uislamu, nje pia wanasema mwanamke ni tabia, si sura. Sababu sura nzuri ziko kila mahali, lakini tabia, upate sura ambayo inaendana na tabia, bala. Kuna wengine hata sura yako ifanani tabia. Mimi nakwambia Sukina, tunakaa karne ambayo iko na mambo mazito sana. Ni karne ambayo tunahitaji dua na maombi kwa sana. Kwa sababu ikiwa karne hii kizazi ni hichi, hao wanaokuja, ikiwa mzazi ama ikiwa mume hajapata mke mwenye ameshika dini vizuri, ama mke hajapata mume mwenye ameshika dini vizuri, wallahi hawa watu kuishi katika nyumba ama kulea, kumpa yule mtu wa malezi inakuwa vigumu. Kwa sababu hakuna mchango ambao utampa huyu mtoto ambao utamnufaisha yeye. Lazima wewe kama mzazi mujenge ahlak, maana ni nyote wawili. Ili swali wao wameachia mama sana apambane na ahlaki ya mtoto. Lakini baba anafaa kuwa pia akiona ahlaki ya mtoto wake inakuwa hivi. Ndio maana wazazi wengine wakirudi nyumbani, ima ni baba utasikia anaanza kuulizia, fulani kuja, siku imekuwaje? Ama fulani akisikia leo anaenda kusema kwa babake ashasikia roho inamuenda jua hapa leo nina makosa. Na as much as mwanamke ndo anaachiwa angalie watoto wakoje, pia huyo mume anafaa kuangalia mke wake mwenyewe pia yukoje, tabia zake, kwa sababu hizo tabia za mke ndo zinaenda kwa watoto kabisa.
Sasa mwanaume akiachia tu mke afanye kila kitu yeye bila kuangalia mke wake pia yukoje, shida inatokea hapo. Alafu baadaye unaanza kumwambia nini kama mamako, lakini mama yake mwenyewe si alikuwa anda wewe kabisa, kumaanisha chanzo ni wewe. Kabisa. Shukrani sana. Sababu wanaume sababu wanaume pia ndo kichwa cha familia kabisa. So wewe ndo unafaa kumweka your family ikuwe in order kabisa. Angalia mke angalie watoto. Baadaye inamaanisha nyote mmeangaliana na familia kabisa kabisa kabisa. Asante sana Sukeina, ni kwamba inafaraja sana, inafanya tunakuwa na ule uwezo wa kuweza kufahamu michango ya wazazi kwa mtoto anapokuwa na ile akhlaq watamsaidia. Nilipenda sana wakati nilipoona nadhani ni kama sijakosea, kuna sheikh fulani alikuwa amesema ya kwamba hao watoto mnapowakuza wakitaka kucheza juu ya viti, washeni waruke katika viti. Akianguka angalau utampa sababu. Utampa sababu ya kwa nini inafanywa hivi ama kwa nini inakuwa hivi. Yaani muache awe na ule aenjoy na ule utoto wake. Hapo utamfundisha kwa nini na kwa nini. Utakuta wengine wanaeka mara glasi ya maji, alafu anachambua lile tunda, analieka, anambia unaona ile tunda nimelieka kwa maji. Nikilieka kwa maji linaenda chini. Hii nyingine si iko na ngozi. Nikiiweka sunoni na floti. Kumaanisha nini? Kumaanisha huyu ambaye ameenda chini hajakuwa ni kama hajastirika vizuri. Lakini kwa sababu huyu amestirika, sasa hakuna kitu ambacho kinaweza kumpata. Ni kama vile peremende. Ile pipi ya lollipop anaponunua madukani ni kwamba huwa imefungwa. Unamuuliza mtoto, wewe ungependa kupewa ambao labda umeikuta imefunguliwa? Haezi. Inshallah. Shukran sana Sukeina, tuweza kukutana tena katika kipindi kingine. Shukran sana kwa kuweza kuelimisha wasichana, kuelimisha wanawake kuhusiana haswa na masuala ya akhlaq upande wa watoto ambao wana bulugh, na inshallah naamini Allah atatupa taufiki atuwezeshe ili tuweze kufaidisha na kuweza kuwakuza watoto wetu kwa njia ya akhlaq njema. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sukeina ndani ya studio zetu za Mahdi TV umeweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuiangazia. Binafsi nimefurahi sana, nimefurahika jinsi anavyoelezea, na ukiangalia pia tulikuwa tunaongelea sana haswa kuhusiana ile swala la bulugh, tunaongelea na tukugusia wazazi, tukugusia labda mandugu nyumbani, kwa sababu linawahusu. Ima huyu mtoto mumjenge ama mumwangushe ama mumharibu kiahlaki. Lakini unaposoma psychology ya mtoto, maana pia ni muhimu sana kuweza kuifahamu. Ukiifahamu psychology ya mtoto, utajua ni vipi unaweza kumuongoza huyu mtoto, na pia kupitia dini unajua ni vipi utaweza kumuongoza. Na inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia masala.